We know these are not easy times. I just want to caution Kenyans, wherever we are. Please, tumepata bae, kwamba wananchi sasa, hatua ambayo haikubaliki, wameanza kutumiwa wananchi kwa wananchi. Upande wa Sondu, where communities from that region come together, hata kwa market. Kuna wakalenji, kuna wajaluo, ndio jamii zile nyingi. Msikubali kupigana, kupiganishwa. Kila mtu ako na njaa. Kwa hivyo, wavinya ameongea yake, na ni sawa, yale ameongea, ameongea kama mama hapa. Na we have a different, slightly different approach. Kwa hivyo, ifike tu hapo kwa area azungumze mwisho, I've given him by special request. Where are you going? Okay, I'm going to go to UN. I'm going to go to